Assalamu alaikum. Karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chocolate syrup. Hii chocolate syrup ina matumizi tofauti tofauti kama kuweka kwenye keki, ice cream, miongoni mwa matumizi mengine. Kwa hiyo utaanza kuweka kikombe robo cha kokoa, vijiko viwili vya unga wa ngano, chumvi kidogo, yani pinch mbili za chumvi. Sukari vijiko vitano vya mezani. Alafu utachanganya vizuri uweke pembeni. Utaendelea na matayarisho mengine. Kwenye sufuria weka kikombe kimoja cha maziwa. Weka vijiko viwili vya mezani vya siagi. Alafu utakoroga vizuri huku maziwa yako yakiendelea kuchemka. Alafu pia utaweka vanila ukoroge vizuri. Alafu utaweka ule mchanganyiko wa kokoa ukoroge vizuri na upike kwa moto mdogo mdogo kwa takriban dakika 5 hivi. Kama mnavyoona hapo syrup iko tayari. Kama unaiona ni nyepesi, unaweza ukaiacha tena kwa takriban dakika moja hivi. Na pia kama unaiona ni nzito, unaweza ukaongeza maziwa kidogo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram @farwatkitchen.